Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya matoke ya nyama. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa muna maswali au munahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo tuanze kuyapika matoke yetu. Nitabanika mafuta motoni na kishashika moto nitatia kitunguu kimoja nilichokikatakata kama hivyo. Nitakipika kitunguu mpaka kikaribie kuwa golden brown, hakikisha hakiungui. Kisha nitatia kitunguu thomu nilichokisaga pamoja na tangawizi. Na baada hapo nitatia pilipili manga pamoja na curry powder. Ila unaweza ukaongezea spices nyingine zozote utakazopenda. Mimi kwa matoke napenda kutumia pilipili manga na curry powder peke yake. Alafu nitazipika kwa sekunde kadhaa. Kisha nitatia carrot, pilipili boga pamoja na dania nilizozikatakata kama hivyo. Nitazikoroga niziache kwa sekunde kadhaa pia. Kisha nitatia tomato ambazo kwamba nimezikata vipande vidogo vidogo, lakini pia unaweza ukaziblend. Kisha nitazifunika tomato niziache zijipike kwa dakika chache mpaka zilainike na pia zikauke maji kama hivyo. Kisha nitatia nyama ambayo kwamba nimeichemsha pamoja na chumvi nusu kilo. Na baada hapo nitatia matoke pamoja na viazi ambavyo kwamba nimevikata kama hivyo. Kisha nitatia maji kiasi ambacho kwamba kitasaidia kuivisha matoke pamoja na viazi. Nitatia chumvi. Kisha nitayafinika matoke yangu niache yajipike kwa dakika 10 hivi, kwa takriban dakika 10 mpaka 15 mpaka viazi na matoke yalainike. Na baada hapo matoke yetu yako tayari. Utayapakua uandae. Unaweza ukala kwa matoke haya kwa limau au ndimu au pilipili achari ya ndimu pamoja na juisi ya passion ukipenda. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kwaherini.